fulani kuna mahali popote nimewahi kuelezwa kwamba nimewahi kuwekwa kizuizini. Sijui huyo aliyefikiria mimi nilisema hivi alipata wapi hiyo? Kwa sababu enzi za Mwalimu Nyerere, mimi nilitoka chama cha tano mwaka 73 na niliendelea kukosoa chama cha tano kwenye maandishi, kwenye kila kitu, lakini hilo mwaka 90 nilikutana na Mwalimu Nyerere tukazungumza vizuri na nikaendelea kumkosoa, na alikuwa na anakubali kukosoa kwangu kwa sababu alikuwa anajua mimi nakosoa kwa nia njema, kwa nia ya kujenga. Sikusokoi kwa sababu ya kutafuta cheo au kutafuta kuchokonoa mtu kusudi aanguke mimi nionekane bora. Hapana, mimi wala ninayozungumza sitafuti umaarufu, kwa sababu umaarufu wa kufanya nini? Maana mimi sitagombea chochote, sio bwana, okay? Na sisemi haya naye yasema kusudi mimi nijipendekeze kwa mtu yoyote. Kwa hiyo, you know, na sidhani kwamba inawezekana enzi za Mwalimu Nyerere mtu kama mimi akawekwa kizuizini. Kwa sababu gani? Mimi ni mtu mtetezi wa ujamaa. Kama ungewekwa ndani enzi za Mwalimu, kama ungekuwa unapinga ujamaa, mimi nilikuwa ni mtetezi wa ujamaa wa kupitiliza. Mimi nilijitoa tano kwa sababu nilifikiwa tano ilikuwa iende haraka kutekeleza ujamaa. Sasa mimi nitawekwa ndani na Mwalimu bana? Haiwezekani. Acha naweza nikawekwa ndani sasa hivi na hao ambao wanapinga ujamaa. Yaani kwa sababu yani wako wengi wanaotawala sasa hivi wanaopinga ujamaa. Hawa ndio wanaweza kaniweka ndani mimi, kwa sababu wao wanajua mimi kwa kutetea watu ambao ni wanyonge, hiyo inawakera. Lakini Mwalimu hakuwa na kero na mtu yoyote anayekosoa utekelezaji wa sera za kuwatetea wanyonge. Mwalimu asingekuweka ndani kwa njia hiyo. Hata na marehemu Sokoine, hata Sokoine alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa Mwalimu Nyerere, na Nyerere alimpenda kwa sababu alikuwa sio mnafiki. Mwalimu Nyerere alikuwa anachukia ukosoaji wa kinafiki. Lakini ukosoaji ambao mtu anayekosoa yeye mwenyewe anatetea sera kuu ya utetezi wa wananchi, hana matatizo nayo. Ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa anakuja chuo kikuu anabishana na wasomi wa chuo kikuu waliokuwa wanamwambia unakwenda nyoronyoro. Unakwenda polepole mno. Hilo na alikuwa anapenda hiyo. Alichukia wale waliokuwa wanapinga ujamaa. Hamwe ni sahihi, kwa sababu unapopinga ujamaa ni kwamba yani kama sasa hivi yani tumeacha ujamaa, matokeo yake nchi inabaranganyika. Tunatengeneza ujanja ujanja, lakini ujanja usaidi, unajua, kwa sababu ujamaa ndio unafanya tajiri akamuliwe kusudi maskini naye apewe kidogo maziwa anyu, sio bwana? Huyu tajiri apaye angani na ndege, lakini na huyu maskini iweko basi lenye bei inayoeleweka basi la kumpeleka nako kwenda la uhakika. Sio lazima huyu maskini apande ndege, lakini huyu tajiri akamuliwe kwa kodi, alipe kodi na asiamishe hela na kuipeleka Uswisi. Yaani kusimamia vitu kama hivi ndio ilikuwa inafanya ndio ujamaa huu. Sasa hivi hivi vitu havisimamiwi au watu wanatamka kwamba watasimamia kinafiki, kwa sababu wao wenyewe hawana imani hiyo. Kwa hiyo nacho kusisitiza si kweli kwamba mimi niliwahi kuwekwa ndani au kuwekwa kizuizini na enzi za Mwalimu. Haisingewezekana. Unanielewa bwana, okay? Kwa sababu enzi hizo ni kweli kulikuwa kwa watu wanaweka kizuizini, lakini ni wale ambao walikuwa wanapinga ujamaa, na mimi sijawahi kupinga ujamaa. Mimi nilijitoa tano kwa kutetea ujamaa kuliko hata na tano ilivyokuwa nafanya. Pili, sidhani kama nimesema kwamba rais wa Zanzibar hayuko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Yupo rais wa Zanzibar, yuko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu katiba ya sasa mwaka 1977 ya Jamhuri ya Muungano inasema kuna rais wa Zanzibar na kuna rais wa Jamhuri ya Muungano, sio bwana, okay? Na rais wa Jamhuri ya Muungano ana makamu wa rais ambaye wanagombea kama mgombea mwenza, sio bwana. Lakini kwa Zanzibar katiba ya 1977 ya Jamhuri ya Muungano haitaji kuwepo kwa makamu wa rais wa kwanza na wa pili. Haipo mimi kwenye katiba ile. Na wale watu waliobadilisha katiba ya Zanzibar hawakuhangaika, yani katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 hawakuhangaika kubadilisha, kutangulia kwanza kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ndio hayo hayo ya kwamba yani watu wanaapa, wanakula viapo vya kutetea na kulinda katiba, alafu wanaacha, yani wanatoroka, yani wanaona aibu kuitetea, yani wanaona aibu, eti wanatafuta umoja, eti kutoleta mtafaruku katika mahusiano, wanakaa kimya. Yani katiba inavunjwa, yani watu wamekaa kimya, eti wanatoroka. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inataja waziri kiongozi. Sasa ilikuwaje yani watu waruhusu iweko makamu wa rais na makamu wa kwanza rais na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambao hawapo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, na isichukuliwe juhudi kabla hata ikule haijafanywa, wangeweka wakabadilisha huko. Lakini kwa sababu watu wanaona yani katiba ile kuivunja ni jambo la kawaida tu,
Mnanielewa, yani hawana, yani watu hawana aibu kuvunja. Ndio maana katiba yenyewe hiyo ya Zanzibar ya marekebisho ya 2010 inataja eti Zanzibar ni nchi na inataja mipaka yake, ambapo hiyo huko katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 inasema Zanzibar ni sehemu ya nchi inaitwa Tanzania. Sio bado. Okay. Sasa kama nyie mnataka kubadilisha hayo, kwanza mtangulie kwenye sheria mama ya Jamhuri ya Muungano ya dola linalojulikana duniani. Lakini mwalimu, sio ilikuwa hivyo kwenye katiba ya kwanza. Lakini ile katiba sikaje kufanywa marekebisho. Kwa hiyo katika kufanywa marekebisho ndio ikawa hivyo kwamba Zanzibar ni nchi. Nachosema katiba mama ya Jamhuri ya dola ya sovereign ni katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ukianza kuanzisha katiba ya Zanzibar ambayo haijikiti kwenye sheria mama ya nchi ya dola linalotambuliwa na Umoja wa Mataifa ambayo ni Tanzania. Sindio? Yaani ukianza kufanya, yani unatengeneza katiba ya Zanzibar ambayo yani inataja vyeo ambavyo havipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa hii Zanzibar inakuwa ni sehemu ya wapi? Kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano inataja kwamba kuna serikali mbili, lakini kuna nchi moja. Ni taifa moja, ni nchi moja ambayo ni dola moja, yani ambayo ina serikali mbili. Serikali ya Zanzibar kwa mambo ya ambayo sio ya muungano, na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo yote bara na visiwani, ambayo sio yale ambayo kwa Zanzibar sio ya muungano. Sio bas, ndio maana hata na waziri mkuu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, sio waziri mkuu wa bara. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Ni kuvunja hino. Hata na picha nyingi unaziona tena za kiserikali zinatoa taswira kana kwamba yani kuna serikali tatu. Hakuna serikali tatu, kuna serikali mbili tu. Kama watu wanataka kuenda kwenye serikali tatu, wafanye hivyo kwa kubadilisha kwenye mchakato huu, wafanye hivyo. Lakini watu wameshaanza kufanya mambo kana kwamba hayo mawazo yao ndio sehemu ya katiba. Hiyo ndio ninayosema, yani mimi nilichokuwa nasema ni kwamba yani huko mbele ya safari tuheshimu katiba, tusifanye mambo nje ya katiba. Kama tunataka kubadilisha, mimi sina matatizo, lakini tubadilishe kwanza kabla hatujafanya matendo. Sio bwana, ni kama ambavyo katiba inasema serikali nani, taifa la Tanzania ni la kijamaa na kujitegemea, ndio itikadi. Sio bwana, lakini mambo yanayofanyika nchi yani yanakiuka hiyo. Sasa ilitakiwa mtu aipeleke mahakamani hii serikali. Wewe mbona mnafanya vitu ambavyo havilingani na katiba inavyosema? Kwa sababu hii ni nchi ya kijamaa na kujitegemea. Sasa nchi ya kijamaa na kujitegemea inakuwaje na mawaziri ambao sio wa jamaa na wanaotetea kujitegemea? Inakuwaje? Yaani inawezekana? Yaani ino. Lakini kwa sababu sisi wa Tanzania wakati mwingine tunakuwa waoga kutetea mambo ya msingi. Ndio maana watu wanashangaa huyu hoja ya mwalimu Waitama. Wanaishangaa, wanafikiri huyu jamaa anakosoa serikali. Sijui ana. Hapana, mimi nawasaidia wa Tanzania, waamkeni. Kama mnatengeneza katiba alafu mnaiacha inavunjwa, hata mkitengeneza katiba mpya inavunjwa, iko siku mtashikana mashati. Sababu watu wanatawaliwa na katiba, hawatawili na matashi ya mtu. Sisi hatutawaliwi na mtu, hatupewi fadhila na rais. Rais tunamweka sisi, anachotupatia ni sisi tulichompa. Yeye aweze akaenda akatafuta maslahi akatuletea sisi kama sisi watoto wake wa nyumbani. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio nasema mimi kazi ya hoja ya mwalimu Waitama ni kwamba tutoke huko. Na hata na huyu aliyokuwa amesema je, tutabiri mwaka 2015 itakuwaje, Watanzania waamke. Mimi siwezi kutabiri. Mimi sio mnajimu. Mimi sio sheria ya marehemu. Hapana. Watanzania wakiendelea hivi kama Watanzania wameamua. Sasa bwana, tunataka mfumo wa vyama vingi wa kupokezana vijiti kwa ngazi ya vyama. Hata kama Chama cha Mapinduzi kimejikosha, kimejinawisha, kimejipaka poda, kimekuwa kizuri. Kama Watanzania wakiamua hapana, yani ikifika 2015 pumzika kwanza. Kwani Mwalimu Nyerere alipoondoka, kwani alikuwa na makosa makubwa kuliko hao waliofuata? Hakuna kitu kama hicho. Mwalimu Nyerere alisema nakaa pembeni, nang'atuka kusudi tutengeneze utaratibu wa kupokezana. Unanielewa? Sasa hata na CCM yenyewe naona sherehe hizi za kusema eti sasa inajipanga upya. Kwa hiyo sasa Chama cha Mapinduzi kwa nini kijitayarishe, kijipange, kifanye mikakati ya kutoka madarakani kwa amani na kukabidhi chama kingine? Ndio njia ya kuonyesha ukomavu. Ukomavu wewe kutokana kwa maana wewe unatawala milele. Sasa hii ukitawala milele, ikija ikatokea mafisadi wa ajabu tena wanataka kuvunja nchi wakaingia ndani ya chama hicho, utawatoaje? Itabidi kutumia mabavu, si ndio? Na mabavu matokeo yake ni balaa,
sio bana mabavu ya aina yote. Ndio maana tumeweka utaratibu wa kupiga kula. Ndio maana wewe utaratibu hata wa kusema kwamba yani weka ukomo wa rais. Sio bana, yani ndio maana Mwalimu Nyerere atuachia huu utamaduni wa kungatuka ukiwa na nguvu. Ukiwa bado unapendwa unaweka pembeni, unakuja mtu mwingine. Nenera yani hii ndio hoja Mwalimu Nyerere kwamba yani hoja sio mimi nitabiri kwamba 2015 itakuwaje. Watanzania itategemea Watanzania wenyewe. Wanayo nia ya dhati ya kutengeneza mfumo wa vyama vingi. Wanayo nia ya dhati ya kuacha kwamba hivi vyama hakuna kinachogiweka madarakani zaidi ya nusu karne. Alafu kinaendelea na karne nyingine. Hiyo nusu karne nyingine na nusu inayofuata huwezi kujua. Yaani sasa hivi Watanzania wanajuaje kwamba kingekuwa kwa chama kingine labda mambo yangekuwa bora? Hawajui. Lakini mambo yakini yameenda. Ndio yanaenda. Lakini unajuaje kwamba labda angeenda vizuri zaidi? Yaani lakini barabara zimejengwa. Unajuaje labda singekuwa zaidi? Sema okay. Lakini shule zipo. Unajuaje labda singekuwa shule bora? Sema huwezi kujua mpaka huo unaweza umejaribisha. Sisi tungejuaje kwamba yeye kuna Mheshimiwa Mwinyi anaweza katawala akabadilisha mambo ambayo Nyerere alikuwa ameyashindwa. Kumbe anaweza kaja Mheshimiwa Mkapa akafanya mambo ambayo Nyerere alikuwa ameyafinywa. Kumbe anaweza kaja Mheshimiwa Kikwete akafanya mambo ambayo Nyerere aliyashindwa, si ndio? Sasa hivyo hivyo kwenye ngazi ya vyama. Kwenye ngazi ya vyama lazima tufike huko wa Tanzania. Mimi sitabiri chochote. Ninachosema ni kwamba mimi kazi ya hoja Mwalimu Rwaitama ni kuwasaidia wananchi waamke. Waamue wenyewe, wajitambue mnataka nini. Sio kwamba mimi natabiri. Mimi ni sauti yangu ni moja. Mimi kura yangu ni moja. Na mimi nakuhakikishia kwamba ikija kama nitakuwa niko hai 2015 sikitoi kura yangu ya urais. Sitoi kwa chama cha hata wakimweka malaika simpigii kura. Yaani mimi nitampigia mtu ambaye yuko kwenye chama kilicho karibu karibu kuweza kushinda. Bas. Kwa sababu mimi lengo langu ni kwamba yani tuingie kwenye mfumo wa kupokezana vijiti kwenye ngazi ya vyama. Hiyo ndio nazungumza mimi. Sasa kama nikisema hivi wana huyu Chadema huyu. Huyu anayesema hivi haelewi. Haelewi maana ya hoja. Mm. Hoja ni kwamba Mwalimu Nyerere alipotoka alikuwa sio Chadema. Mwalimu, ikitokea kwamba hakuna chama kingine kilichosimamisha mgombea, kwa hiyo utaruhusu kura yako ipotee alafu kujitolea mtu ambaye hujampigia kura? Hakuna kitu kama hicho.